Taarifa mbaya, misukosuko na kutoelewana kumeweza kutokea katika chama cha Kenya Kwanza kinachoongozwa na rais wa taifa la Kenya William Samoei Ruto, ambapo mtazamaji wetu visanga vimeweza kushuhudiwa. Kwenye taarifa hizo na nyinginezo, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu. Nikufahamishe, nikuarifu, nikudokeze yote yaliyojiri, na iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga na kituo hichi, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe. Hujambo na karibu. Ni siku chache tu mtazamaji wetu baada ya kuwapigia debe wabunge kutoka chama cha Orange Democratic Movement, yani ODM na Jubilee, rais William Ruto anakaribia kupoteza baadhi ya wabunge wake ambao wako katika mipango ambayo huenda ikagawanya kambi ya Kenya Kwanza inayoongozwa na rais William Samoei Ruto. Hayo ni kwa mujibu wa ripoti inayoangaziwa na chanzo kisichoweza kukaguliwa kwenye gazeti la People's Daily katika taifa la Kenya la Jumatatu, ambalo linadai kuwa wabunge wa shirika wa UDA kwa sasa wanafikiria kukihama chama chao kwa vile wanahisi kupuuzwa na mkuu wao wa nchi ambaye ni William Ruto. Ripoti hiyo inakadiria kuwa wabunge hao wana wasiwasi kuhusu jinsi rais William Ruto anavyoendelea ama anavyoelekeza maendeleo kwa wale wanaojiunga na kambi yake ya Kenya Kwanza, na hivyo basi haja ya kuchukua hatua haraka ili kushawishi maendeleo kwa watu wao. Kando na mipango ya kukiama tena chama tawala cha UDA ama Kenya Kwanza, gazeti la Insider pia liliwaonya wabunge kutoka upinzani dhidi ya kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Hatua yao ya ujasiri ilitimia wakati viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wanafikiria kubomoa chama cha Jubilee cha rais wa zamani Uhuru Muigai Kenyatta, baada ya kuwarubuni takriban na wabunge 30 kwenye kambi yake. Kando na wabunge 30 wa shirika wa Jubilee, rais William Ruto alikutana na zaidi ya wabunge wa ODM kutoka eneo la Nyanza ambao wanatazamiwa kutumiwa kutoka kwa chama hicho kwa madai ya kwenda kinyume na sheria na kanuni za chama cha ODM. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kinachofuata, mtazamaji wetu. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini kwenye comment section. Na kikubwa zaidi, mtazamaji wetu, iwapo ni mara yako ya kwanza ama hujawahi kusubscribe kwenye channel hii, mtazamaji wangu, na kuomba ukumbuke kusubscribe, ndipo sasa siku zote tunavyozidi kukufahamisha, kukuleta taarifa hizo na nyinginezo, siku zote ndipo unakuwa wa kwanza kuzipokea na tunasonga kwa upamoja. Kwa sasa nakutakia kila laheri, lakini hivi punde narejea na taarifa zingine zaidi.